Yo yo, back again, DJ Teddy 254, out of Nairobi, Kenya, from Supreme Entertainment. Kuna noma. Na Washa mangoi wanajua kuna noma. Wajue kuna noma, wajue. Machindo zenye kandarasi wakue wapole. Azin, zenyu ni kukoparate. Maji, tumkatishe my unit. Tagzin, tumweke sejote mbili. Kwani, iko nini? Yeah, this time najivisit. Kwani, iko nini? Yeah, najipulo pia na mchikidi. Yo yo, jina ni Teddy kinara yo ghetto. Joni kushoto jibambe adisato. Mangoi na mogoka na tege miaga mato. Ukiwa na mimi nika umeshinda loto. Kukate kukato kitha nigi ni ndoto. Transactions itumarizi ya gadi moto. Kushoto kuria sija kubebia katoto. Aki walais unajua ni kimangoto. Aijina Twitter ni manu disu photo. Na Washa mangoi wanajua kuna noma. Wajue kuna noma, wajue. Machindo zenye kandarasi wakue wapole. Azin, yenyu ni kukoparate. Majin, tumkatishe my unit. Tagzin, tumweke sezote mbili. Kwani iko nini? Iko nini? Yeah, this time najivisit. Kwani iko nini? Yeah, najipulo pia na mchikidi. Yeah, nilianza maform nikivaria uniform. Naleto wa mandom naziwashia tu kwa dom. Napuliza kadum kwa each and every room. Nikifika kwa mam najaribu tu kuzoom. Wana nitaka Teddy kufichia tu mamode. Kwa kweli ni pedi ya masura ya makode. Daily na medi na kumbuka tu mapaso. Duka meza kwa bedi wanajua tu ni kubaya. Acha kukatu kwa boma. Kam ni kushow style za kuchoma. Mbogi ya kukoma yo chama na hama. Tuna mystery noma tukianza kuchoma. Kuja na hama yo pesa na tuma. Bola keni nyuma na nimeibebea chuma. Form za Bahama ni kumtoka yo mama. Leo nateka we master kila wama. Katoto kwa safi na Kenya mafans. Nikikati ya pumsika na anza matusi. Ni mchana wa mdosi na napenda ufisi. Na Washa mangoi wanajua kuna noma. Wajue kuna noma, wajue. Machindo zenye kandara siwa kuwe wapole. Azin, yenyu ni kukoparate. Majin, tumkatishe my unit. Tagzin, tumweke sezote mbili. Kwani iko nini? Iko nini? Yeah, this time najivisit. Kwani iko nini? Yeah, najipulo pia na mchikidi. Yani Dambech. Interesting type of catching off mass. Something ukuna car standing. Tuna control traffic ili kuzui anjoti from trespassing. That way kukam kwa mjuku kumehairishwa. Kahahu isi jinsi navyo hisi. Ninge kwa wewe ngetaka kuwa mimi. And for your information, hiyo ni kidogo kumusu na ya deal with. Venye niko inadi iniko shua. Kuna zamse zitalipuka. Kuna base kukuni acha utanikta. Na madem wanajuanga kuzizumsha. Kuna sheria wanafua tauku waki overtake. Hebu piga tenje wane kenda mteja. Mteja anachomwa mahydrate bana. Akiwa soba kuliku oversize. Zake kushika ndosa kukwa mtoshea. Ona wa roads na rudin kiwa wide load. Mesh kama nona kaira tuni flaka central. Almost kubrick na ifuata yoni mdaro hardcore. Tako idara ndaranda Mombasa Nairobi. Chakabisa tunabonyeza na moja kwa moja. Actually ya pakuna simu inafanya staki. Na Washa mangoi